Duke Viwana. Harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na Duke Viwana, miski ya roho unachumukaji. Alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa salam ama ba'd. Ndugu zangu wa Islam, ndugu zangu katika imani ya dini, mimi ni ndugu yenu. Kwa muda mrefu nimetoka hapa kwenda kusoma Kinshasa, na baada ya kumaliza masomo yangu ku Université Lovanium ya Kinshasa mwaka 1986, nimeweza kutumika Kinshasa muda wa miaka 7. Baada ya kutumika hapo, nilipata mitation ya kuja hapa Bukavu ambako nilitumika muda wa miaka 17. Lakini kama vile Muislamu, wakati wote tulikuwa tukifanya shura sehemu fulani baada ya sala Ijumaa, tukijiuliza tufanye nini ili Uislamu uweze kuendelea. Ndio hapo pakaja wazo la kuunda chama kinaitwa IAD, ambacho kilifanya vizuri, kiliweza kusafirisha watu kwenda Sudan, kwenda Egypt, kwenda Saudia, kwenda Yemen. IAD ilijenga pia msikiti Karale, ikajenga masomo Karale kwenye uwanja wa IAD, ambao hapo juzi tuliweza kuzuru vile vile, na ndipo tunataka tufanye vile vile kitu kikubwa kwa kilete ufahari wa Kiislamu pale Karale. IAD haikuchokea hapo, iliweza kujenga pia masomo, msikiti na centre de santé Baraka. Lakini kama mnavyojua, palikuja misukosuko hapa katikati kutoka kwenye chama kikuu ambacho ni Komiko, kuona kama IAD ambacho ni chama cha development, Komiko ikaanza kutia fujo na kuziwia development zote ambazo IAD inafanya. Kwa sababu IAD Komiko ndio chama kiko na personalite civile, hatukusema kwamba tuweze kuunda chama kingine cha Komiko kupinga Komiko iliyokutwa, hapana. Ikatubidi sisi tuingie ndani ya Komiko ili tuweze kutengeneza vizuri na tuachie uhuru vyama vya maendeleo viweze kufanya kazi yao. Tukajaliwa kuweza kudirije Komiko muda wa miaka 4. Jambo tulifanya, tuliweza kujenga masomo hapo Nidunga, école primaire ya klase 6. Tukajenga biro ya sale 2. Lakini hatukuchokea hapo, sababu fani yetu sisi ni fani ya kufanya maproje. Ikabidi tufanye proje ya kujenga masomo ya darasa 24, 24 klasi pale Nidunga. Tujenge laboratoire nzuri ya informatique. Proje hiyo ikawa imeenda kwenye Bank Islamique de Développement, na ikawa imekubaliwa. Bank Islamique ikakubali kutoa $180,000 ili tujenge masomo pale Nidunga. Sasa watu waliposikia kama ilikubaliwa hiyo pesa kutoka kwa ajili ya Uislamu na kujenga masomo pale, wenye ndimi ndefu, wenye matumbo, wakapenda pesa hiyo isifanye hiyo kazi. 40% ya pesa hiyo ipewe Komiko, iliyobaki ndio ijenge masomo. Haikuwezekana hivyo. Hiyo sio taratibu ya Bank Islamique. Bank Islamique haimpi mtu pesa mkononi. Bank Islamique inatoa pesa kupitia kwa entrepreneur na kupitia kwenye banki. Kwa hiyo tukapata misukosuko mikali. Alikuwepo Dr. Professor Tuna Hussein na mimi mwenyewe, tukachukuliwa, tukafungwa, tukenda kasho. Ili nini? Procureur aliambiwa kama ukiwafunga hawa watu, chini chini watakupa labda dola 20,000. Lakini haikuwezekana. Tulikaa mkasho hapo,
Nafikiri wenye kukumbuka mzee Chubagala alikuwa pale asubuhi anatuletea mkate na maji ya kunywa. Basi baada ya siku ngapi tukafunguliwa, lakini wakaona tufanye nini ili pesa tuweze kuichukua sisi komiko. Ikabidi watufute. Profesor Tuna na mimi tukawa hatumo tena ndani ya komiko, tukawa exclu, tukatolewa mkomiko. Ile pesa ikawa imekusha toka kubank lakini haijakabidhiwa. Palikuja watu wa Kinshasa na watu walikuwa hapa wakafanya propaganda yao. Jinsi ilivyofanyikana hatukujua tena, lakini hali jinsi mnavyoiona masomo ya kujengwa jinsi iliyotarajiwa, lakini ilikuwa tu ni kuharibu. Na mpaka hivi uwanja wa Nidunga ambao ulikuwa uwanja wa Waislamu hatujui kama umefikia wapi mpaka sasa. Basi hatukuchoka hivyo, madamu tukawa hatupo tena ndani ya komiko. Profesor Tuna, Haji Mukoko, Babu Kivula, Meto, Mzee Ramson na wengine na mimi, ikabidi tuunde chama kingine kinaitwa Siro. Siro ni Congo Islamic Relief of Organization. Ilikuwa hiyo kwa muda mfupi. Siro tuliweza kusafirisha watu kwenda Afrika Kusini kwenda kusoma. Hatukuchoka, tumejenga polyclinic ya Siro ambayo inaitwa polyclinic Al-Imdad, lakini polyclinic ya Siro. Hizo zilikuwa harakati ambazo sisi tulifanya ili kuweza kuinua Waislamu. Kwa kweli nilikuwa sina mengi ya kusema. Kwangu ni sifa kubwa na heshima kupewa hapa kuzungumza baada ya hutuba nzito kama hii, na kuona jinsi maendeleo ya Kiislamu yanavyokwenda hapa. Kitu kizuri sasa hapa ninachokiona ni kwamba ilmu imepanda sasa. Ilmu imekuwa ya hali ya juu. Utaona watoto wadogo, walikuwa watoto wadogo, leo wanakwenda kusoma, wanapata lisansi na wanaweza kurudi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ilikuwa sina mengi, ilikuwa ni kuwatolea salamu, kuambia kama mimi ndugu yenu nilikuwa hapa muda mrefu na hivi sasa nimekuja kutembea, lakini maskani kwangu sasa ni Kinshasa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu, bidii tutumikie Uislamu ili Uislamu uende mbele na Waislamu waweze kunufaika. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Nitaishia hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.